The Kenya Prisons boxing team is gearing up for the National League, which resumes in Thika on the 24th of this month, as Okwiri takes to ring in his bid to make it to next year's Olympic Games in Rio de Janeiro. The Prisons team is currently lying third in the standings, with Kenya Police at the helm, followed by Kenya Defence Forces. Three of their boxers, super heavyweight Daniel Shisia, welterweight Jacob Kimathi, and female lightweight boxer Teresia Wanjiru, managed to book their tickets to the All Africa Games slated for September in Congo Brazzaville. Pia na wanaume imekuwa poa kwangu na pia wamenisaidia juu na kibiana wao na nafanya sparring na wao. So inakuwa nisaidia. Kwa sasa na tujaingia camp lakini tunafanya QV yetu tu. Sasa siku ile tutaingia camp najua kila mmoja atakuwa yuko sawa. Sasa tutaendelea na camp hapo hivyo ndo siku ya kutoka watu watakuwa wako sawa wote. The boxers have been intensifying the training under the watchful eyes of Patrick Minor and Bernard Gumba.